Karibu sana Wakenya wenzangu, na kwa wale wasionijua naitwa Martin. Siku ya leo naenda kuzungumzia kuhusu kubook appointment. Lakini kabla haujabook appointment, kuna kitu kenye unapaswa ufanye mara ya kwanza ndio ubook appointment. Kuna hii form yenye inaitwa DS-160 form yenye unafill mtandaoni. Hiyo form ukimaliza kuifill mtandaoni ndio sasa utapewa confirmation kwamba sasa ushamaliza kufill hiyo form. Alafu kenye unatakana ufanye ni wewe kubook appointment, na ni kutafuta jinsi vile utaweza kupata ile form ya appointment kwa embassy yenye kwa karibu na wewe. And of course sasa hii embassy ya US hapa Kenya iko Nairobi, kwa hiyo unatakana kuna website yenye inaenda kuelezea ili ukifika hapo unaweza ukabook appointment. Lakini before nikuelezee, na ningependa nikuombe kwamba kama utasubscribe kwenye hii channel utakuwa umesaidia sana pakubwa. Sasa kurudi hapa hivi kwa video yetu, nataka nikuambie kwamba kuna requirements unatakana uwe nazo. Vile nimekuambia hapo awali ni kwamba unatakana ufill hiyo form inaitwa DS-160. Alafu kitu kingine unatakana uangalie ni embassy yao iko wapi. Alafu point namba 3 ni kwamba kuna pesa unapaswa ulipe, hiyo ni kama 18,000 hivi na some money. Alafu unatakana ukimaliza kulipa una schedule visa appointment. Alafu kitu kingine unaenda una attend hiyo interview. Ukimaliza ku attend interview, of course utarudi ukachukua hiyo visa. Sasa kwa kurudi kwa ile inaitwaje website yenye inaweza kukusaidia ili ubook appointment, ni kwamba kuna hii website yenye unaona hapa hivi natelemusha hivi. Hapo juu imeandikwa k.usembassy.gov.visa. Hiyo website nenda kuweka hapa hivi kwa description ya hii video, ili unaweza kubonyeza hapo hivyo direct ikakuleta paka hapa. Sasa ukishafika kwa hii website, mara nyingi watu wanafika hapa wanakwama, wanaangalia mahali gani penye hapo mahali pa kubook appointment nitaweza kubook wapi. Kwa hiyo kenye unatakana ufanye ni kwamba unatakana uende uscroll chini. Unajua hapa hivi natumia simu, unaweza kuscroll chini. Kama unatumia laptop unaweza scroll chini. I think ukitumia laptop utaweza kuiona zaidi. Kwa hiyo ukifika hapa kuna hii ambayo amesema interview waiver for certain visa classes in Kenya. Ukifika hapa kuna hii wameandika hapo neno website na blue. Kwa hiyo nataka ubonyeze hapo. Ukishamaliza kubonyeza hapo, itakuleta kwa hii forming hapa kwa hii website nyingine hapa ambao wameeleza maneno hapa. Kwa hiyo nataka uende tu moja kwa moja paka huku chini. Sasa hapo ndio unaweza click apply kama hauna account na hii website ya kubook appointment. Kwa hiyo nataka ukuje click apply kama hauna account na hii website. Kumbuka ile account yenye umetumia mara ya kwanza kwa kufill form ya DS-160 ni website nyingine. Kwa hiyo hii ni website nyingine ya pili. Kwa wewe kwa kubook appointment unapaswa ukuje paka hapa, alafu click apply. Apply inamaanisha lazima uregister kwenye hii website, ndio ukikuwa na account ndio unaweza kuaccess hiyo service yao. Kwa hiyo kama uko na account tayari una click continue. So kama hauna account unapaswa kuja hapa kwa apply. Ukiklik hapa apply, itakuleta hapa hivi. Of which unataka no scroll moja kwa moja paka huku chini.
utaona hapo wamesema please select the condition that best applies to you. Sasa kwa kwetu sisi tunaenda kuselect hii ambayo inaitwa I have completed the US non-immigrant visa application DS-160 form and I need to apply for visa. So vile nimekuelezea mara ya kwanza kwamba unatakana ufill hii form inaitwa DS-160. Kwa hiyo ushafill tayari, kenye unatakana ufanye ni ukuje ubonyeze hapa kwa hii circle, alafu ushuke hapo hivyo chini ufanya nini? Click continue. Hapa pia unatakana scroll uende paka huko chini, utaona kuna hii fields zenye ziko hapa hivyo. Unatakana sasa ufill, uweke jina yako, uweke majina yako yote, uweke surname, pengine jina ya uko, alafu kuja hapa uweke email address yenye unatumia, ukuja hapo confirm hiyo email address tena, ukuja uweke password yenye unaweza kumbuka, uweke tena hiyo password. Ukimaliza unakuja unafanya nini? Unabonyeza I agree, alafu unakuja tena unabonyeza hapa hivi. Kwa hiyo hapa mimi naenda kujaza hapa kama example, ninaenda kuweka majina kamili. Naenda kuweka majina yangu mawili hapa, alafu hapo of course wameniwekea surname, so hiyo jina ya mwisho naenda kuliweka hapa hivi. Alafu naenda kuteremka hapa hivi niweke hapa hivi, of course wamesema niweke email address, ndio naenda kuweka email address. Niteremka hapo ni confirm hiyo email address tena. Niweke hiyo email address vizuri. Kuja hapa napaswa ni confirm hiyo email address yenye nimeweka hapo hivyo. Alafu nikimaliza nikuja niweke password yenye nitakumbuka. Narudia tena hiyo password. Alafu nakuja na click hapo. Naweka namba ya simu, code number ya nchi yangu, of course natafuta Kenya mahali penye iko. Natafuta Kenya iko wapi? Kenya iko wapi? Hapo mahali natafuta Kenya. Na alafu naweka namba yangu ya simu. Kimaliza nakuja nasema na accept. Alafu na create nini? Na create account. Now, nikimaliza create account, wameniambia you have created an account for the following email address. Alafu wamesema to activate your account you need to follow the instruction provided the email that was sent to the email address above. So kenye natakana nifanye ni kwamba natakana niingie kwenye account yangu yenye nimeweka hapo hiyo email address. Niingie kwenye hiyo account, alafu nifanya nini? Ni confirm. Mona, lakini kama haujapata message kwenye inbox ya email address yako, kenye unataka ufanye ni kwamba unataka kuresend. Kuna hapo mahali wamesema resend. Hapo resend inamaanisha kwamba kama haujapata hiyo message, sometimes unaweza kosa kupata hii message, zingine zitaweza kuwa zimeingia kwenye junks, unataka uende angalia hapo. Kwa hiyo mimi naangalia email address yangu nione kama wametumia hiyo message. Yes, wamenitumia hiyo message. Kwa hiyo naenda kuconfirm ndio niendelee. Nenda confirm hiyo message, hiyo email ndio niendelee.
Nisipo confirm haiwezi kaniruhusu kuendelea. Kwa hiyo paka lazima ni confirm ndio fanya nini? Ndio niendelee. So, nimeconfirm email address yangu, unajua nime login kwa kompyuta yangu, lakini kama wewe email address yako iko kwa simu, inamaanisha unataka na minimize hii page alafu ende pale hivyo confirm, itakuleta moja kwa moja hapo kwa your account has been activated, you have successfully activated your account, alafu wamekwambia continue. Kwa hiyo for this case mimi kenye naenda kufanya nimeshamaliza huko, natakana nirudi nyuma ni sign in, maana nisha create tayari account. Sita minimize hii, nataka tu nirudi tu nyuma ili niendelee I continue. Kwa hiyo hapa nenda kufanya nini? Nenda kuingia email address yangu yenye nimetumia hapo kwa kufungua. Hii account. Alafu nenda kuweka password yenye nimetumia hapa. Tafadhali password yenye umetumia hakikisha usahau, ama unaweza andika chini ili huo unaikumbuka. Maana itakuwa inahitajika mara kwa mara. So hapo acha niweke tena. Alafu ni agree hapo, then ni sign in. So wamesema warning, the information entered below must match the applicant's passport and DS-160 number application. Any discrepancy will result in delays in the return of the applicant's documents. Sasa wamesema information yenye unaenda kuweka hapa lazima imatch. Kwa hivyo ukikuja hapo hivyo ukishamaliza imekuwa activated hivyo, unataka no click continue. Ukiklik continue itakuleta hapa. Ndio maana nimekwambia lazima uwe umefill hiyo form. Maana usipofill hiyo form hakuna vile unaweza kupita hapo mahali. Na mimi kwa sababu hii imekuwa tu illustration, ni video ya kuillustrate ili ujue cha kufanya, ni kwamba mimi sijafill hiyo form. Ningekuwa nimefill hiyo form ningeendelea na mpaka hapa hivi, lakini mimi nimekusaidia wewe kwa sababu wanasaidia watu wengi kwa kufill zile form. So kenye unatakana ufanye ni kwamba before endelea unatakana uwe umefill hizo form. Umefill hiyo form ndio sasa hapo kwa wamesema country, maana utaulizwa maswali kuhusu vile ulikuwa umefill kule hivyo. Hapo wamesema country of permanent residence, alafu wamesema passport number, vile ulikuwa umefill hivyo ndio nataka no fill hapa. Alafu wamesema DS-160 number. DS-160 number ni ile ambayo inaanza na A kwenye ile ambayo inaanza na nini, kama ukiwa na apply nini hiyo form, uwe inaanza na A, hiyo visa, hiyo nini application, uwe wanakupatia hiyo namba inaanza na A, ndio unakuja unafanya nini, unaweka hapa hiyo ambayo inaitwa confirmation. Hiyo confirmation confirmation kuna ile notification ama confirmation. Hiyo confirmation hapo chini wameandika namba yenye unataka kuja ujaze hapa hivi. Kwa hiyo unatakana uweke visa class kama umechukua katika hiyo application. Kuna vile utaweza kuwa umeweka business, sababu yako ya kusafiri, unasafiri kwa sababu gani, ya biashara, business. B kuna hiyo ambayo anasema business au tourism, ama tourism au medical treatment, transit. Yaani kuna sababu nyingi sana yenye utakuwa umeweka. Kama wewe ni mwanafunzi unasema student. Sasa vile ulikuwa umeweka kule ndio unataka ukuje uweke hapa hivi. Usikosee mahali hata kidogo. Maana ukikosea hakuna vile unaweza fanya nini? Unaweza faulu hapo mahali. Unatakana vile ulikuwa umefill kule ukuje ufanya nini?
ufill hapa. Ndio maana nataka uwe makini sana wakati unaenda kufill hiyo non-migrant visa form. So hiyo form unaijaza online. Na ukimaliza kujaza online ndio sasa utapewa hiyo confirmation number yenye unaweza kutumia kwa kufanya nini? Kwa kuenda nayo. Kwa hiyo unataka uwe makini sana. So ukimaliza kuselect hapo, kile unatakana ufanye ni kwamba unatakana ufanya nini? Uendelee with other fields. Wamesema passport, wanasema hiyo. Alafu hapa hivi chini wameka date of birth, nataka na align na vile ulikuwa umeweka kule hivyo. Alafu hapa kuna maswali wamekuuliza were you previously issued a visa to enter the. Kama wamekupatia sema yes, kama hujakupa achana nayo. Hapa hivyo ukiclick wamesema create applicant. Unaendelea. Ukishamaliza hii step, ile nyingine tu ni kuendelea tu kabisa paka mahali penye utafika kufanya nini? Mahali utafika pale pa kulipia. Na ukimaliza kulipia watakutumia message kwa email, yani confirmation message, alafu from there will be able to book for appointment. So guys, kama ulikuwa unanifuatilia vizuri utaweza kuta kwamba hii kubook appointment pia kuna procedure, na hiyo procedure unapaswa kufanya nini? Ufuate ndio upate hiyo visa. Ningeendelea zaidi ya hapa ni kwa sababu mimi sijafill hiyo visa, hiyo form yenye inaitwa DS-160 form. Kama ningekuwa nimefill ningeendeleza nayo paka mwisho, lakini sijafill hiyo form. Kwa hiyo mtanisamea, but ukitaka kufollow all the details even ndio nimekuambia vile unatakana. Lakini kama umeona kuna mahali penye umeshindwa na haujaelewa vizuri, nenda kuacha contact zangu hapo chini kwenye description. Feel free to contact me and then I'll be able to help you where necessary. Thank you. See you in the next video.